Nafurahia sana bwana huyu tunapochapa kazi na yeye kila siku kila siku ya siku ya siku. Nafurahia sana bwana huyu tunapochapa kazi na yeye kila siku ya wiki. Aona watu na work na yeye kila siku ya wiki, unashangaa tuna work na yeye vipi? Unajua wanamfuatilia fuatilia hapo manake wanakuwa na mixtapes moto moto. Kwa hivyo msikilizaji utakosaje kuingia pale kwenye www.djiconicteam upate mixtapes za kwake. Na si unajua hii ni breakfast baraza, tunachapa show bomba tena zaidi. Kweli kweli kweli. Nimemzoea tu kutafuta hapo kwenye mitandao lakini leo niko na yeye live. Yes. Yes. Hapa ndani ya Egerton Radio 101.7 FM. Tema. Maini hiyo itangaze. Breakfast Baraza. Breakfast Baraza. Breakfast Baraza. Ukiwa mdogo, unatamani kukua live. Kwa live yani kwenye radio, kwenye TV hivi. So acha nikuambie my guy. So nikiwa pale high school mimi nilikuwa nafikiria anga nataka kuwa engineer. Lakini tukiangalia hisabati na fizikia pale na kwanza nisha drop chemistry. Maisha ni ngumu. Hakuna future. Unataka kuwa engineer ufanye physics, ufanye chemistry, maths bala. Nikaanza kusoma pulse. Pulse kwenye magazeti hivi nini? Naona yeye anaweza kuwa fashion model kiplani. Nikaangalia lakini nikaona bado. How about mimi ndo napiga hizi picha ziko hapa. Unaona? Nikawaacha basi hata nikuwe photographer sasa. Lakini nikasema liwe liwalo, lazima nikuwe ndani ya showbiz, ndani ya TV, ndani ya radio. One day one time. By the way nilikuona na camera. Yeah. Unaona mali nilianza. Kwa hivyo ma DJ walikuwa na safari zao tu. Safari kweli. Sami nilianza na huko huko nini nataka kunyeshukua showbiz lakini sijajua kweli nataka kuwa wapi. Unaona? Muda ukasonga kusonga kidogo. Nikajaribu hapa kule hapa kule lakini sasa naona mali ilikuja kusettle kwenye muziki. Kwenye muziki. Na kwenye blogging. Yamania. Sasa fanya hivi. Hebu ambie mashabiki kuendelea kusikiza pale Egerton Radio manake kwenye third hour tushaingia. Kweli kweli naona sasa ni 4 minutes past 9. Yaani zimekatika dakika 4 baada ya saa 3 asubuhi. Kweli? Ulikuwa unataka niwaambie wasikilizaje vipi? Wewe uambie tune in. Waendelee kuwa tuned in, unaweza upatie hiyo SMS line. Yeah man. Sawa sawa. Na uuze sera. Yeah. Lakini najua ukisema niuze sera, mimi sina mwanadada anaitwa Sera. Nitauza. Tauza kilicho hapa ndani ya studio. Yes. Wazi wazi in Egerton Radio 101.7 FM ya. Alafu utatupata kwenye ukurasa wa Facebook kama Egerton Radio. Wengine wanasema ni Egerton Radio, wengine wanasema ni Egerton Radio. Vile tu utaisema ni hivyo hivyo. Alafu nambari yetu ya SMS ni 0796 765 052. Karaka karaka wewe. 07 narudia. 0796 765 052 052. Pale rafiki yetu ukitaka unaweza tuma request salamu, utuambie unatukizokiwa wapi. Leo ni Friday, Friday yako una mask ukiwa wapi, una hydrate ukiwa wapi, una feel fit ukiwa wapi. Si ndio? Yes. Yeah man. Alafu jamaa ametuma ujumbe kutoka hapa kwenye Facebook. Sijui kama amesema ukweli ama amedanganya bana yeye. Yasema vipi yule? Anajiita Big Mpia na anasema yuko tuned kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Acha nikwambie. Yes. Hiki kiswali chetu ndo cha msafirisha moja kwa moja hadi Tanzania. Moja kwa moja mpaka Tantare. Yeye Tantare kule kuitwa naye. Nani atokea Tandale hiyo? Diamond Platinum. Sasa ndo huko huko sasa ndo tumemsafirisha hadi huko. Simba babalao, babalao. Asije aka mistake, tuko Tanzania, tuko hapa kwetu Kenya na Kuru. Amsalimie Bisulu. Yeah man. Nieleze nipe maelezo anasemaje? Si Ayasha sema kwamba ipo tuned kutoka maeneo ya Dar es Salaam. Tuna appreciate so much. Lakini sijui vile amefanya frequency kafika hivyo hivyo. Lakini azidi kufanya hivyo hivyo. Yaruhusiwa. Yeah man.
Ni kama watu wa Bangladesh ujiona ni kama wanaishi majuu. Ah. Banga. Nieleze nieleze. Ni hapa tu. Kwa garage. Na sikizi ni bila sikizi wako na lami. Hapo nyuma maisha alikuwa amekauka sana kidogo. Vumbi vumbi. Ungeniambia tuende Banga, hai ningekwambia ngoja nivae zile viatu zingine. Ngoja. Na sasa wewe unasema hivyo na watu wa Shabe nao. Watu wa Shabe tuko na lami. My guy nikamwanitokea hapa dini sio mtaani. Asijasema naishi Shabab, naishi huko juu. Nitashuka na lami all the way. Iniweke hadi kwa nyumba. Yes. Watu wa Banga pia tuna enjoy siku hizi. Atuchapu na vumbi naweza tembea maeneo ya Bangladesh. Na nitoke hapo boy vile vile ambavyo nilifika. Haya msikilizaji, endelea kuwa tuned. Hii ni Breakfast Baraza, tuende nayo, tuende nayo. Kweli kabisa. DJ Iconic. Anza ku chapa chapa moja mbili. Yeah man. Alafu tuzame kidogo, tutarudi tu discuss ka topic fulani hivi kidogo tu. Yeah man. Maana mtu kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikitrend. Si ndio? Yeah man. Haya, cheza kama wewe. Kabla nianze shughuli, ngoma nataka kucheza. Nataka kwanza kusema hivi kwamba ngoma ni ya jamaa fulani kutoka upande wa Coast. Coast pia wanatupata pale online. Tunafanya mambo yetu, wanatupokea salama kabisa. Na hivyo sasa nimepata talent, new talent mazi. Kutoka upande wa Coast, jamaa anaitwa Afako. Afako the boy. Afako the boy. Na wako na ngoma hapa inaitwa Debate, Vision Debate. Mtu wangu wako na pale na Melo. Nataka niende kucheza ku introduce for the fire. For the very first time. Hapo kweli umenibeba. Breakfast Baraza show. Yeah man. Introducing Afako the boy. Ndo hiyo. Featuring Melo. Ndo hiyo. Vision Debate. Haya basi. Twende hewani. Haya. Let's